Bondei, hebu na tiimbe kikae. Na hona tiimbe zia nyimbo za kae za siku nyingi, ambazo nye wana siku hizi wala kamzimanya, wala kamkunda kuzimanya. Maana mtu mwese kumanya kintu chochose kia, akini akawa ekana wa manyao, ategeza, apata faida. Basi hata kama kia kibondei wengu kimanya kukitamuia vitana, akini mtu akatamui ategeza. Na hukuna maango mangi sana. Kuna mbui nyingi zikatamuiwa uzitegeze. Ah, uyu mbona katamuia hivi? Hanu mbona katenda hivi? Na hukabua hada wewe kama washindwa kuuza wona soni. Akini baadaye mbase udamgu singwa muuze. Bwana mbona hada kutamuia kitu fulani? Mbona mimi shakuelewa? Nda kuuze kwa niwe umbwai. Umnyika. Hata meni mbondei. Umbondei wa hahiwe. Meni mbondei wa mgome. Meni mbondei wa mpapayu. Meni mbondei ya Tanganyika, meni mbondei ya Msaka, ambu meni mbondei. Wende utaja kwa kini kuzati kubindiza. Nda kuuze vitu ukolwa dani. Kolwa dani baba. Kolwa dani manaki ukabilani katika wada wabondei. Wabondei tinautimona mna nyingi sana. Kuna antu tangwa nkumbi, wanafika yao ya mkwiti. Kuna antu tangwa nkomangu, kuna antu tangwa wazingo au wanasifa ya umeo. Kaweguta au hata wakada vivi au hata mbuzi mgima ada mwanamteke. Kio mtu mgima mwanamteke ambinda mbuzi mgima au ni wazingo. Ona sasa tikabinda ukabinda kusema kwamba mimi ni kabila fulani, mimi na watu fulani, akakuuza hivyo ukabinda amanya huyo kweli ni mbondei. Haya mengi mbuza mwakini watu zamani wakaimba mba hivi. Mainda kibanda mgomeni anie mwekumtukana mamainda moko mpamba. Haba inkizi patana kio walinganini wakoza ugona. Nema na ukakunda kozi, ukakoza wamba melewa. Chegonde mame kituange tate, tuanga banyanga. Chegonde tate mame, tuanga manyanga. Haya, santeni sana.